Wakulima wapatao 2000 wa mpunga kutoka vijiji vya Kitobo na Kimorigo, Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wamehimizwa kuongeza uzalishaji wa mpunga kutoka ekari 18,000 hadi ekari 30,000. Serikali inapania kujenga kiwanda cha kukoboa mpunga kwa gharama ya shilingi milioni 45 katika eneo hilo. Kate Simiyu alitembelea wakulima hao na hii hapa taarifa yake. Hili ni eneo la Mbogoni ambapo viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wamependekeza kujengwa kiwanda cha kukoboa mpunga kuondoa changamoto za wakulima hawa ikiwemo soko kwa mazao yao. Tangu tupate uhuru, hili shamba ni kubwa kuliko shamba lote la mchele Kenya. Lakini halikuwa mtu anaangalia. So tumepiga kelele sana kwa hii masuala ya mchele. Na tutaendelea kuyapigania mpaka wananchi wafaulu yale ambayo kazi yao wanaifanyia huko mashambani. Lakini naombeni tulime mchele zaidi. Tulime mchele zaidi so that muwe na pesa ya kisawa sawa. Wakulima hawa wakiwa na hisia mseto kuhusu mpango huu ambao kwa wengi unatarajiwa kubadili taswira kilimo hiki. Mali kimewekwa ni mbali sana na wakulima. Ukiangalia gharama ambapo tunapeleka mpunga kukoboa Tanzania ni rahisi kuliko mali ambapo anapokieka. Wana haki ya kutoa mapendekezo ama maoni hayo ambao ni kweli kabisa, lakini wanafaa waelewe kuwa hichi kiwanda kimewekwa maeneo katikati. Tuna wakulima wanalima sehemu za Kitobo, tuna wakulima wanalima sehemu za Eldoro, tuna wakulima wanalima Kimorigo. Kulingana na idara ya kilimo na viongozi wa kaunti, kiwanda hiki kitaongeza mapato ya wakulima. Na pia uzuri hapa ni kwamba wanunuzi sasa, kwa sababu mchele ama utakapokuwa umekobolewa sasa, mchele wenyewe utaenda sokoni. Ukiwa unaenda sokoni, pia kutoka hapa kwenda kwenye masoko inakuwa ni rahisi zaidi. Kiwanda kikiwa hapa karibu, waturuhusu tu tuwe free. Tunaingia tukichukua na tukienda. Sio hata ukija hapa unakatia ushuru, ukienda kule unakatia ushuru. Esther Mwasamo na Cecilia Lesayo wakiwa miongoni mwa wakulima ambao kwa muda mrefu wameathirika na bei duni ya mchele eneo hilo. Mimi niliamua kupeleka mzigo wangu Mwea ili nitafute better value addition, kwa vile hapa tukua na mashini, ile mashini iko ni ndogo na ikikoboa ule mpunga hautoki quality nzuri ya mchele ambayo unaweza tembea nayo maeneo yote hata kwa supermarket. Hapa ni kibandani nauza kwa 150 kilo. Lakini wanapokuja wananunua kwa shilingi 40. Unashindwa jinsi ya kukataa kwa sababu hatuna store. Pili, hatuna mahali pa kuweka ule mchele, mahali pa kuhifadhi. Inabidi unamuuzia tu hivyo. Kufikia sasa wakulima hao bado wanapata changamoto si haba. Aswa ile kukosa mabohari ya kuhifadhi mazao yao baada ya kuvuna, hatua ambayo inawachochea kuuza mchele kwa bei ya chini mno. Tuna miezi mitatu sasa porini, mpunga umelala huku. Hawana pesa, tunabidi tukae huku. Saa nyingine mipunga inapotea, tunalaumiwa, hatufanyi chochote sasa. Na naimani baada ya kiwanda hichi kutengenezwa, tutatengeneza mabohari huko, huko nyumbani, huko nyanjani, ya kuweka mpunga kwa ajili ya kujiandaa kuleta kwa bohari kuu la kiwanda. Chele wenyewe ukikobolewa ukiwekwa pale, hata mimi nikiona kibanda pale, nikiweka pale kibandani nauza kwa 150 kilo. Lakini wanapokuja wananunua kwa shilingi 40. Unashindwa jinsi ya kukataa kwa sababu hatuna store. Mpango huu kwa sasa unatarajiwa kukamilika chini ya miezi 20. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.